Yo, it is what it is. Yeah, they call me Diamond Platinum. I can't be cheesy. What's the wrong? My name is Diamond Platinum. WCB. What's up? Yo, what's happening, guys? Yeah, I'm just chilling, you know. In a Caribbean supper. So, nataka nifanye surprise moja. Actually, it's a surprise. New gym. So, unaona hii? Celyn, you upenda kuja kuzihanga hapa. Na hapa penye amehanga. Sasa nataka nifanye mjinga moja. Tukitoka hivi, mimi leo siendi na mask. Nataka nimwambie natumia hii kama mask. Hii ni party yake. So, nataka kuona reaction yake. I hope atakuwa disappointed and that. I hope. Nakapa nini? Najua. So, that is the kele hivi. Afi nimwambie. Sasa niko poa kama mask. Pumuite. Mwita tuwane mali huko. Sawa. I think kwa balkon kwa sana. Kwa balkon ya nje. Pumuite. Babe. Eh? Kam kidogo. Nidu. Sukuje. Nelewa, suwa na kisha tutoke. Sukam ni kuambie. Nadu. Kuja. Ata kusurprise. Ha? Close your eyes. Funga macho kabisa, funga kabisa, usifungu hata kidogo jamani. Kuna bonge na surprise. Mimi ya, nataka. In 3, 2, 1, surprise! Unatwele nina panti ya mumsi. Alazi, achi, hizi mjesikani. Nimasu. Acha. Nimasu, nimasu. Siwache. Siwache. Nenda nayo kama mask, please. Nirudisha. Puka mask ni mbono unacheza. Imagine I'm proud of you. Alazi. Neza panini. Siwache. Arudisha, siwache mchezo mob, tunachelewa. Sivai mask ingine ni. So utawa kuvaika mask. 20. Senda wapi. This is my mask. Tushie. Mamaliza. Naitu. Ukoshio tunatoke hivi. Let's go. Mimi shida yako, najua sili. Kwa ni for me. Najua ni funny. Promise kitu. Nikitu promise kitu, I always feel free. So tunaenda, kukuhuni kio funny. Hata kama ni super, I'm ready. Let's go to the supermarket. Wasi hati anatumia ika mask. By the YouTubers to share link, wacha tuende tufanye shopping pale kwa supermarket. Okay, kuwa serious. I'm going. Hata siogo pia watu. Kuwa serious. I don't. I'm not afraid. Najua wanasanga patia mdogo chali today. Ah, we ngoju. Najua watu wanashanga. But I'm serious. I'm serious. Sasa hizi nini? Ona sasa venye wewe mask. Guys, isn't it a mask? This is mask in the panty, I'm saying. But it's not a mask. It can serve the same purpose as a mask. Inakaa hivi tuende acha zangu. Watu watatuangalia tunakaa chizi ngeta. Sasa nashangaa. Hii ni mask bana, hii ni mask twendeni. Hii ni mask. Zii, yes, sasa tunaenda wapi ukiwa? Kwanza hii extra. Hii kwanza ukivaa na kofia yako hivi. Ndio kwa sawa. Hii kwanza ukivaa ongeza na kofia hivi. Unaendanga unasukuma tu nini pole pole. Troli yako pale kwa super. Una sukuma troli pale pale na kofia. Unajua taka tunaenda super. Sawa si watatubeba. We don't care. Tunapeleka pesa huko ndio tunafanya shopping yetu. Jokes nyingi zi. I'm not joking. Twende super. Azi. Mimi kwa siri hivi tu. Ah, pana simuache juu. Mimi nimesema tu. Acheni. Na kwanza tunaenda mguu. Kwa kwanza tunaenda hakuna tunaenda mguu. Ah, mimi siwezi tembea na huko hivi. Azi. Kama unanipenda itabidi tumeenda. Siwezi. Azi, zi, zi. So don't you love me? Ah, mimi sikupendi ukiumevaa vitu kaizi. Tunaenda wapi ukiunakaa hivi? Mbele ya watu. Akiwa siadi amevaa. Mbele ya kadamu. Mimi hata nasikia hivi. Jei si tuende. Mbele ya kadamu nasi unanikataa. Sure. Acheni ni. Ah, mimi naenda kufanya shopping basi. Nikuje. Hakuna penye tunaenda. Unajua sisi kwa naona kaa ni serious. Hakuna tu. Ona hadi venye wasio na chungulia kwa dirisha. Sio jana nasema hii bangi huyu jamaa ametumia. Akiwa late acheni joke. Unajua hata watu. Wale kuna kuwa late, tuachelewa, guy. Yo, it is what it is.
Yeah, they call me Diamond Platinum. I can't be cheesy. You're saying my name is Diamond Platinum. WCB WhatsApp. Who's my cheesy? Come on, unshine. Let's go and unshine. I'm unshine kwa hera. I'm unshine kwa fedha. I'm unshine kwa uga. I can on any time. Wale ni wana shanga. Kuna mtu kwanza anaingia kwa game. Ebu tuachane jokes lakini. Guys, someone is censoring. Guys, I'm serious. I want to go to the channel. Guys, I'm serious. Tutawapati hapo hivyo chini namba yenye mnaweza piga. Mtu wa delivery country. So tunaenda hapa na so tunaenda hapa. Imagine sijasahau. Tunaenda si ndio? Yes tunaenda. Ah zi but skirt imevaa. Je twende? Aki achi ni siendi wallahi. Ni siendi. Unaonaibu kutembea na mimi? Siendi. Guys, hiki tu ni safi na zaenda nayo cause kwa sawa tu imagine haina harufu yoyote. So hapana mimi hatuwezi enda na yeye. But ni yako sijui mbona. In fact she anafaa kuwa proud. Should be proud of yourself. Watu watafikiria tumechi. Like I'm proud of you. Hey, not unless utembee tunayo peke yako mimi. Yote 9:10 ni kwamba wacha turudishe basi venye anataka na tuchukue mask ya. Yeah. Peace.